Mmoja katika mashekhe pia katika mji huu wa Nairobi alikuwa kiishi nje zamani. Asema nilikuwa nikiishi Europe. Kule Europe nilimuona shekhe mmoja alikuwa na bidii katika da'wa. Na watu wanampenda. Na watu wanamsikiza na wanamfuata. Lakini mitihani nimeona ni kwamba watoto wake nyumbani hawana dini. Sasa nikaona haya, huyu anafanya bidii nje na nyumbani mambo yanamharibikia. Asema siku moja nikamuita shekhe, nikamwambia shekhe njoo. Ni mambo gani haya watoto wako naona vile walivyo? Tena wote wako hivi. Sikizeni kwa makinifu, kwa umakinifu. Yule shekhe alipouliza hilo swali na ndugu yake shekhe mwenzake, alikaa kalia katoka na machozi. Akasema makosa si watoto, makosa ni mimi. Akaulizwa kwa nini? Nafikiri mnajua system ya Europe kwamba mume na mke wanasema sisi hatujaoana. Kama mwanamke analea watoto peke yake, serikali inampatia pesa. Asema watoto wangu makosa ni mimi, wamelelewa na mali ya haramu. I'm the reason. Na ulama wanasema mtoto uliyemlelea na mali ya haramu usitarajie khairi.